Boss, yes. Unaitwa nani? Eric nani? Eric Ochieng nani? Eric Ochieng Anyango. Kutoka wapi? Natoka Siaya County. Siaya County. Haya, kitu ingine boss. ID number yako ni? 279-252-59. Haya, mimi venye umenibia sana vitu na sijaweza kuwashika. Mimi nataka uniambie, huyu mwenye huwa anakutuma anaitwa aje? Huyu anaitwa Barack Olewe. Barack Olewe. Anaishi wapi? Anakaa Umoja. Umoja, eh? Yeah. Umoja Sango, wapi? Sango stage hiyo karibu na Oloibon. Facebook anajiita aje? Barack Olewe. Barack Olewe. Haya, nikuulize. Kilelesho ni uliniibia. Tuseme ukweli. Tuseme ukweli, kilelesho siku. Haya, sawa, labda jua kuna watu wengine, acha tupite hiyo. Haya, kuna vitu uliniibia juzi. Zile conference chairs zilikuwa ngapi? Conference chairs pia sijui maneno. Gomba stage, Gomba stage. Gomba. Yeah, Gomba, yeah, yeah. Hiyo zilikuwa 39. Yeah. Mliba pesa ngapi? Mliba pesa. Mliba pesa ngapi? Alitumiwa 100,000. Mm. Miaka nitumia 19,200. Na sasa nikuulize boss, tuseme ukweli. Wewe unajua ni vizuri, ni vibaya mnatuibia. Akatuma 100,000. Akatumwa 100. Yeah. Mimi mwenye viti ni worth more than 100. Niliachwa bila shilingi. Hiyo ni vizuri. Asipoa. Mimi unajua mimi nataka tuende na wewe vizuri. Haya, kuna kesi nyingine uliniibia Kawangware. Ni wewe ulitumwa? Kawangware. Haya. CBD ni wewe ulitumwa? Bado si. Huyu anaitwa, umesema anaitwa aje Facebook? Barack Olesh. Barack Olesh anatumanga watu wangapi? Okay, then mimi najua mimi na mwingine. Anaitwa aje? Najua tu yani jina yake ya OCS. Jina yake ya? Anaitwa yani hiyo nickname tu. Oh, anaitwa OCS. OCS. Yeah. Sasa mumeniibia mara kadhaa kutoka nikiuza vitu, nikuulize yeye akikutuma anakuambianga aje? Mimi akinituma ananiambia ni control. Mm. Sasa ku control part yangu yenye muaga na play inakuwa ni kwanza nikifika pale mtu wa delivery asiinteract na customer sana. Mpaka tumiwe pesa. Sasa pesa ikitumwa kwa yule mtu mwingine mwenye kwa yule mdosi wako, wewe na yeye unafanyanga aje? Sasa mimi ananigawia part yangu. Na sasa nikuulize, kuna mama mumeibia juzi pale wa Yakiwi. Alikuwa ametumiwa daini. Sisi tukaenda tukaichukua juu hatukulipwa. Unajua mama tuliacha akilia machozi. Hiyo pesa alikuwa amesave 1 year. Unajua hivyo? Pesa alikuwa amesave, I hope anaweza sikia nikipost hii video. Alikuwa amesave 1 year. Juu mimi kama seller sijalipwa. Nyinyi mnalipwa, mnablock kila mtu. Sasa huyu jamaa wako amenithreaten, atachoma duka yangu. Na ni mwizi. Umeona mwizi anathreaten mtu? Eh? Sasa boss nikuulize, kusema ukweli unafaa kufanya waje? Unafanya mama amesave a whole year anunue dining table. Aliachwa akilia kwa nyumba na ninyi mmemuibia. Haya, hizi za guba juzi zilikuwa hata tumekopa pesa to deliver hizo viti. Sasa tumeachwa na deni tukilipa, mkakula hiyo pesa. Huyu jamaa umesema anaitwa aje Facebook? Barack Olesh. Namba yake ya simu yenye unajua, jua kona mingi. Unless nifungue simu. Mm. Barack Olesh. Anajiita hivyo Facebook. Yeah. Anaishi wapi? Anakaa Umoja. Wewe unaishi wapi? Atapinga Umoja. Umoja wapi? Inakaa Umoja, inakaa. Sasa huyu jamaa ameniambia hiyo siku zote na ameniandikia message. Akaniambia anajua tuko na yeye na atachoma duka yangu. Umesikia? Nimesikia. So duka yangu ikichomeka ninyi? Na niko na hiyo message. Amesema atachoma duka yangu ikichomeka. Okay, nikuulize makosa yangu kama msela mimi nimefanya ni gani? Oh, una makosa. Si ni ukweli? Yeah, mimi sina makosa. Haya, customer mwenye anatubaia makosa yake ni gani? Mwenye ameorder online. Customer mwenye amebai kwenu, yeye ana makosa. Makosa iko kwa nani? Makosa is between the intermediate. Na ni nyinyi. Yeah. Mnaibia kazi. Mnafanya sisi watu wa online tuambiwe sisi ni wewe? Ni wewe. Hapo ni uongo. Aya, pesa, kama leo, ulikuwa utumiwe pesa ngapi? Leo sikuwa najua, hata kwanza ilikuwa inauzwa pesa ngapi. Ilikuwa imeuzwa 290,000, na ameambia customer ni 140. Alikuwa imbe 140, na mimi niende hasara ya 290. Sawa? Hmm? Nikuulize, juu tusaidiane.
Nimekushika mara mbili sasa. Conference chairs na leo. Ni gani ingine umeiba? Hakuna. This is the second time. Unajua watu online watasema? Honestly speaking, this is the second time. I'm very much honest. Kianza hiyo deal when? Nikiwa na rini? The first one I started, ilikuwa ni na charity undo time nilikuwa nitumwa. Akiwa me buy moja as a sample. Then delivery akakuja akafanya later on a Saturday. Yeah. Which he ended up through vizuri. Then ya pili. Na nikuulize, huyu jamaa umesema anaitwa aje mdosi wako? Anaitwa Barack Olesh. Na kwa Facebook Barack Olesh. Nikuulize, mlijuana naye lini? Ah, tujakaa sana like 1.5 years ago. 1.5 years ago. Yeah, tulipatana tu kwa pombe tu ile kucheka chenga. Na sasa nikuulize, uko sure umeiba mara, unajua mimi nimekushika mara kaa tano. Sawa. Mimi busy. Mumeiba. Mimi. Sasa utatupeleka kwa Barack College.